tulipokuja hapa tulipata kinatija ikajua watu ambao tunawaheshimu sana Wandai kiongozi walio wachache bungeni eti ndio wamekuja kutuzuia sisi kufika katika ofisi yetu. Kwa hivyo ni jambo la kutia shaka sana kwamba ODM imefika sasa ndio wanachama wa Jubilee. Na nataka pia kumpasha Kioni kwamba tuko na wabunge 30 tukiwa na affiliate 32 tukiwa na affiliates wetu. Na sidhani sisi wote ni kumbafu kwamba tumeshukua kauli moja kwamba hatumtaki yeye katika chama. Na Kioni anapozungumza anazungumza kwa niaba yake mwenyewe. Hawezi zungumza kwa niaba ya hii chama. Hii chama iko na whip anaitwa Samuel Arama. Iko na deputy whip ambaye ni mimi mwenyewe Sara Korere. Kwa hivyo anybody outside that sijui ni nini anatuambia. Pia tumeshuhudia matukio ya kutia hofu sana ambapo wanahabari wameweza kujeruhiwa na wale guns ambayo wameletwa na Kioni. Na sisi kama chama cha Jubilee hatuna wakati wa furugu, hatuna wakati wa maandamano, manake tunataka kwenda kwenye hiyo bunge kuona jinsi tutatatua hali ngumu ya maisha ambaye inakumba wa Kenya sasa hivi. Na ile mjadala tunataka kukua naye na rais wa nchi hii ni jinsi gani vijana wa Kenya watapata ajira, ni jinsi gani bei ya unga itashuka. Hiyo ingine yote ya maandamano na kufanya watu washindwe kufanya biashara, sisi kama Jubilee hatuko na wala hatutaki kuhusika nayo. Kwa hivyo Kioni anapoenda maandamano zake aende kama Kioni, aende kama aliyekuwa aliyekataliwa na watu wa Ndaragu. Asante.